you. Oh, Modesto, Modesto, Santorona, Mantorona, Alleluia, Vibes Cartel, oh, Cartello, Batel, Bacina, Mauro, oh, Vibes Cartel, Vibes Cartel. Wehe buwana, tuko zumi shaanza. Biz, changamka. Tuko live. Madugu na madada, tugependa kwa shukuru kwa kuweka hiki kipindi chetu cha tazama utoe sadaka. Na wakati huu, kabla ni arike mchungaji, nigependa kuita mama kanisa, alikuwa na ushuhuda ambao umemsumbua moyo wake kwa muda. Wakati anakuja tu na wimbo wake polepole, tugependa kukumbusha namba ya simu ni ile ile ya wakati ule, na usikose kutuma sadaka yako. Moving out to your father, no more, no more, no more turning back. I'm in the list to my destiny. Praise the Lord, my God. Praise the Lord, because the name of the living God, my God. Siku ya leo mchungaji, nimekuja hapa kutoa ushuhuda kwa sababu Yesu wa Israeli, yeye ndio Mungu ambaye tunaomba. Wacha nikuambie mchungaji na watazamaji wetu, kijana wangu amekuwa alemi kaisimami kwa nyumba na si ati ni ng'ombe inakamuliwa. Praise the name of the living God, my God. Na imekuwa ni tena ambaye nime Why are you wasting the God's time? For Nini? We don't have time for this. Ah, very sorry, my resources, ladies and gentlemen, and the other gender. Yeah, so today we're going to look in the book of Habakkuk without wasting our precious time. Anasema leo kuna kitabu imekura kuku hapa, ndio tunaenda kuitazama. So, and it says like this. Na inasemezwa. Hezbon saw the burning bush. Heziboni akaona muti inachomeka. Then his legs went apart. When his legs were apart. Wakati miguu yake imepanuka. It was very hard for him to come. Alipo bahari sindio kumwaga. It was very hard. Ilikuwa kumu. Let me tell you a very short prayer. Acha nitoje kitu moja dogo. Do you know me? Me, I am a jesse of Biguni three men army. Huyu ni mwanajeshi ambaye amepigwa ngumi. So once upon a time, siku moja, there was someone being called George Livingston Bush. Kulikuwa na mtu anaitwa Yohana Jiweri Shiro msituni. George Livingston Bush. Huyu jiweri shiro msituni. When he was coming, walipokuwa nakamua, he bought a sheep. Alimpatia kondoo. What is this t-shirt? Hii nakwambia nini? When you see a sheep, ukiona mia kwenye imebadilika, you should always bought it. Unafaa kuipatia anytime. Una wakati wowote. You could be going through the espero. Unaweza kuwa unaendea hiyo kitu. Then you see a sheep. Alafu unamuona kondoo. What should you do? Unafaa. You should buy it. Unafaa kuipatia. The other day. Bro, the other time when I was coming, wakati mwingine alikuwa anamwagilia. When it was coming inside, wakati inamwaga ndani, I was very scared. Alikuwa msitukilia. Because I was why ni kipapa ni masaa katikati hiyo ni kipapa. Tunasikia kunyonga dwei sana kwa hiyo. Energy Radio.